mtoto wa mwisho ambaye katika familia yetu tuko watano. Mwezi wa sita nikaanza kutumia uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango umenisaidia kwanza kutopata ujauzito wakati ambao sikupanga. Pili, imenisaidia kupunguza siku zangu za hedhi. Na sehemu za biashara uwezi ukakaa na mtoto mdogo anakusumbua sumbua hivi na hivi. Na huku ukishazaa tu kama huna mume, hadi kupata mume inakuwa ngumu. Naitwa Evelyn Mkuele, ni mwanamke ambaye nina umri wa miaka 47. Nimejaliwa kupata watoto wanne ambao pia nilikuwa nawapata nikifuata uzazi wa mpango. Ratiba za uzazi wa mpango zimeniwezesha mimi kufanikisha katika mambo mengi yale ambayo nimeyakusudia kuyafanya, kwa sababu nilikuwa napata muda mwingi wa kupumzika na nilikuwa napata nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo pamoja na shughuli zingine, lakini bado nilikuwa naendelea kujishughulisha na kilimo pia, na pia ninajishughulisha na ufugaji wa nyuki. Kwa ufugaji huo unanisaidia kufanikisha kuwasomesha watoto wangu. Nimejitahidi kuona kwamba watoto wangu wote wameenda shule. Ninaamini kwamba ukimwelimisha mtoto mmoja ni sawa umeelimisha jamii nzima. Kwa jina naitwa Faraya. Katika maisha yangu ninachokuogopa ni kuna ugonjwa moja ambao unaitwa VVU, yaani virusi vya ukimwi. Nikipata watoto baada ya hili wawe na maisha mazuri, na hivyo niwe na elimu ya kutosha ili niweze kujikomboa kimaisha mimi na wanangu, baada ya hili nizidi kuwapeleka juu wanangu kama kielimu. Lakini ninachokichukia, yaani kuna kisinitokee kabisa katika maisha. Mimi naitwa Mayasa Maulana, naishi Chiroro. Mimi nimepoteza mama yangu kwa njia ya kutumia uzazi. Ilikuwa mimba ya 9. Mama yangu alianza kuumwa na ujauzito wa miezi 3. Ameugua mpaka imefika siku ya uchungu wa uzazi. Mpaka amejifungulia hospitali Ndanda. Alipojifungua baba, damu zikamwagika kwa wingi. Mama ikawa bahati mbaya, mtoto yuko nzima. Kwa mtoto ule nimechukua mimi kumlea wakati na umri wa miaka 12, hata akili zenyewe sina. Nilimlea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Mimi naitwa Plastika Mwanache. Mimi shughuli zangu ni nesi. Nipo katika zanati ya Mpindimbi. Huduma ninazotoa ni kwa mama wajawazito, kuna huduma za kuzalisha, huduma za uzazi wa mpango. Changamoto tunazokutana nazo, utakuta mama anapenda kutumia sana uzazi wa mpango. Lakini sasa shughuli inakuwa baba kukubali. Kina baba wengine hawakubali kabisa kina mama wake zao kutumia uzazi wa mpango. Ninavyokabiliana ndio hivyo, kwamba tunawaita, tunaongea nao, najaribu kuwaelimisha. Kuna baadhi wanakubali, kuna baadhi wanakataa. Kwa hiyo wale wanaokataa inakuwa kidogo ngumu, kwa sababu kile ni kitu cha kushawishi, sio cha kulazimisha. Naitwa Zura Matemwe. Nishapata uzazi wa mpango, nimeamua kutumia uzazi wa mpango sababu mazingira yangu ni magumu. Nitapokuwa na watoto wawili, ili nipate kuwalimia wanangu, niwape chakula bora. Nimeamua kutumia kijiti
miaka mitatu. Nipate kufanya maendeleo ya familia. Katika maisha yangu, ili nipate kuhudumia wanangu. Niwe na biashara. Niwe na nyumba bora. Ili nipate kuwasomesha watoto wangu wawe na maisha mazuri. Wasome elimu ya kipato cha juu. Endapo nikiwa na uwezo wa kuwasomesha. Mimi naitwa Rajabu Omari Magenge. Na jina langu lingine naitwa Bolizozo. Hili jina la Bolizozo nilipewa kwa ajili ya mpira. Kuna mchezaji mmoja kwa Ivory Coast anaitwa Bolizozo. Aliwahi kuwafunga Simba goli mbili, kwa hiyo wakanifananisha naye. Kwa hiyo nikawa naitwa Bolizozo toka mwaka 94. Kwa hiyo jina linajulikana kwa ajili ya mpira, hata jina langu lingine ambalo la kwangu mwenyewe alifahamiki. Mimi ni driver wa Maria Stops Mtwara. Kazi zetu ni mambo ya family planning. Mimi kazi yangu kubwa ni hasa kabisa ni vokoloko. Vokoloko ni wale wateja ambao wanakuja kufanyiwa operation ya kwa ajili ya kufunga kizazi. Huwa anakuwa anazungumza naye. Kwa hiyo lakini kabla lazima wanitambue kwamba watamkuta mtu ndani ambaye ni Bolizozo atakuwa anaongea nao wakati yeye anafanyiwa upasuaji wa kwa ajili ya kufunga kizazi. Anapokuja client mteja anapofika pale kitandani tu na mimi nakuwa na kwenye kiti changu, tunakuwa tunaangaliana mimi na yule mteja. Najaribu kuongea naye kila pale anapotaka kujisikia ili kumtuliza. Nazungumza naye kila anapotaka kupandisha, lakini nazungumza naye mpaka anafanikiwa kufunga. Ajio tunatolea wapi?